Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la uraia na maadili na katika mada isemayo kusimamia haki za binadamu. Za kuangalia namna kusimamia haki za binadamu na ni haki zipi ambazo binadamu anatakiwa kuwa nazo katika taifa au nchi husika. Kwa kwanza na haki za binadamu, tunasema kwa haki za binadamu ni haki za kimsingi ambazo kila mwanadamu anastahili kupata tangu kuzaliwa hadi kifo kwa msingi wa ubinadamu wake. Tunaona kwamba haki za binadamu ni zile haki ambazo mtu anataka kuzipata toka anapozaliwa hadi siku anapokuwa anakufa kutokana na misingi ya ubinadamu wake. Kila binadamu ni lazima kupata haki hizo bila kujali kabila lake, umri, nafasi, jinsia wala dini. Tunaona kwamba hizi haki za binadamu zinatolewa kwa mtu yeyote katika taifa husika au nchi husika. Mfano nchi yetu Tanzania, kila mtu ana haki ya kupata, kila mtu ana haki za binadamu, anataka kupewa haki za binadamu bila kujali jinsia, kabila, umri wala dini la huyo mtu. Pia tuangalie mifano ya haki za binadamu zinazopatikana katika taifa letu. Baadhi ya haki hizo ni haki ya kuishi, haki ya kupata elimu bora, haki ya taifa, ya utaifa, haki ya kumiliki mali, haki ya kushiriki katika uongozi na zingine mengi ambazo tujaweza kuzataja hapa. Hizi ni baadhi tu ya haki ambazo binadamu anataka kuzipata katika taifa moja au lingine. Ndivyo sema mfano nchi yetu ya Tanzania. Hii ni miongoni tu ya haki ambazo binadamu anataka kuzifuata au kuzipata katika nchi yake anayokuwa anaishi. Baada ya kuangalia hapo, tutaangalia mila na desturi zinazokiuka haki za binadamu. Ni mila zipi ambazo zinakiuka haki za binadamu katika taifa letu, au ni desturi zipi ambazo pia hupelekea kukiuka haki za binadamu katika nchi yetu? Tuangalie kwanza, mila na desturi ni aina ya utamaduni ambao hutambulisha jamii moja na nyingine. Tunaona kwamba mila na desturi ni utamaduni ambao hutambulisha jamii moja kwenda kwa tofauti na jamii lingine. Mfano wa mila na desturi zinazokiuka haki za binadamu ni ndoa za utotoni, urithi wa wajane, miiko ya chakula, ukeketaji wa wanawake, usawa wa kijinsia katika elimu, kuwanyima wanawake haki ya kumiliki mali na mengine mengi ambayo sijaweza kuorodhesha hapa. Hii ni baadhi tu ya mila na desturi potofu ambazo zinakiuka haki za binadamu. Kwa kwanza na athari za ukeketaji. Ukeketaji hufanywa na wataalamu wa jadi ambao huitwa ngariba. Tunapokuwa ukeketaji hufanywa na wataalamu wa jadi ambao huitwa ngariba. Ngariba hawa ni watu wazoefu ambao huchaguliwa na jamii ili waweze kukeketa, kutekeleza tohara ya kike. Tunapokuwa ukeketaji au hasa ukeketaji, hii hufanyika kwa watoto wa kike ambao hufanywa na ngariba ambao huchaguliwa na jamii na kuaminiwa kwa ajili ya kuweza kutekeleza ukeketaji huo wa watoto wa kike. Madhara ya ukeketaji ni pamoja na kutokwa na damu nyingi. Tunaona kwamba mtu anapokuwa anakeketwa au watoto wa kike anapokuwa anakeketwa hupelekea kuweza kutokwa na damu nyingi ambayo inaweza kupelekea kupungua kwa kiasi kikubwa cha damu katika miili yao, na pia inapelekea hata kutokea kwa vifo kutokana na damu hii kuweza kupotea pia ipokuwa anafanyiwa tohara hiyo. Pia tunasema kuwa kusababisha magonjwa kama vile VVU na ukimwi. Pia ukeketaji au tohara kwa watoto wa kike pia hupelekea magonjwa kama vile VVU na ukimwi. Mfano kwa kutokana tohara kwa watu wengi na kuweza kutumia kifaa kimoja katika kufanya tohara hii bila kuweza kusafishwa au kuchemshwa katika maji ya moto, inaweza kupelekea maambukizi ya VVU na ukimwi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa kutozingatia usafi na usalama wa vifaa vile ambavyo vinatumika wakati wa kufanyia tohara. Pia tunasema madhara mengine ni kupata matatizo wakati wa kujifungua. Tunaona kwamba watoto wengi ambao hufanyiwa tohara
upata madhara au shida wakati unapokuwa unajifungua, na hii inaweza kupelekea vifo kwa watoto pamoja na kwa mama pia unapokuwa unajifungua. Pia tunakuwa unapelekea mshtuko, maumivu na uharibifu wa mwili. Pia tunakuwa uwekezaji pia upelekea mshtuko, maumivu na uharibifu wa mwili. Hapa ndipo unapokuta mtu anakuwa na kovu la kudumu kutokana na lile tohara ambayo aliweza kufanyiwa toka udogoni au katika ujana wake, inapelekea kuwa na kovu la kudumu mpaka uzeeni atakapofikia. Pia tunakuwa ukeketaji unaweza kupelekea kifo kama tulivyosema mwanzoni, kutokana na kutokwa na damu nyingi wakati wa kufanyiwa tohara. Pia inapelekea kupoteza maisha ya mtu huyo aliyefanyiwa tohara. Baada ya kuangalia hapo, tutaangalia sababu za ndoa za utotoni. Ni vitu gani vinavyopelekea kutokea kwa ndoa za utotoni kwa watoto? Mmoja, tunasema kuwa ni umaskini. Umaskini ni janga kubwa ambalo linaweza kupelekea ndoa za utotoni, pale ambapo wazazi wanakuwa hali ya umaskini ipo katika familia, na wazazi kuchukua hatua moja kwa moja kuweza kuwawezesha watoto wao ili kuweza kupata mali zitakazowasaidia katika kukidhi mahitaji yao kwenye familia. Pia tunasema sababu ya pili ni mila na desturi zilizopitwa na wakati. Pia familia inapokuwa inafuata mila na desturi zilizopitwa na wakati, hupelekea ndoa za utotoni na kuweza kuwawezesha watoto wadogo katika umri mdogo ambao unaweza kupelekea matatizo mbalimbali pia wanapokuwa katika familia zao au katika ndoa zao. Nyingine tunasema kuwa mafunzo ya unyago katika umri mdogo. Tunaona kwamba kuna makabila mengine ambayo hufanya mafunzo haya ya unyago kwa watoto pia wanapokuwa bado wadogo, wanakuwa wanafunza unyago katika umri mdogo. Huu unaweza kupelekea ndoa za utotoni, maana mtoto yule anakuwa akiwa tayari ashaweza kufundishwa mambo mbalimbali kuhusu familia na ndoa kiujumla. Kwa hiyo hii pia inaweza kupelekea kusababisha au kupelekea ndoa za utotoni. Sababu nyingine ni kupata mahari. Wazazi au familia nyingi huweza kuwaozesha watoto wao katika umri mdogo kwa kigezo cha kuweza kupata mahari kutoka katika familia moja na kuja katika familia yao kupitia watoto wao wanapokuwa wanaozesha. Kwa hiyo sababu ya kupata mahari pia inaweza kupelekea mzazi kuweza kuchukua maamuzi ya kuweza kumwozesha mtoto wake wakati yuko bado katika umri mdogo. Pia tunaona kuwa kupunguza gharama za familia. Pia ndoa za utotoni huweza kusababishwa na ili kupunguza gharama za familia. Unaweza kukuta kuwa kuna familia ambao wao wana yaani familia kubwa, kwa ili kuweza kupunguza gharama katika familia yao wanaamua kuwaozesha watoto wao katika umri mdogo ili kuweza kupunguza gharama ile. Kwa mfano kama ni gharama kwenye chakula, ili kuweza kupunguza gharama hiyo na kuweza kubakia kidogo ambao wanaweza kuikidhi wao bila matatizo yoyote. Baada ya kuangalia sababu za ndoa za utotoni, tutaangalia athari za ndoa za utotoni. Ni matatizo gani au ni athari zipi zinazotokana na ndoa za utotoni? Mmoja, tunaona kuwa ni kuongezeka kwa vifo vya kina mama na watoto. Ndoa za utotoni hupelekea kuongezeka kwa vifo vya kina mama na watoto. Kwa namna gani? Naona kwamba pindi mama au mtoto anapata mimba katika umri mdogo, na hii inaweza kupelekea kutokea kwa vifo wakati wa kujifungua kwa mtoto huyo. Anaweza kuwa anapata mtoto mkubwa tofauti ambaye anamzidi yeye maumbile yake, na hii inaweza kupelekea kushindwa kujifungua na kupelekea kifo kwa mama au mtoto wakati wa kujifungua. Kwa hiyo tunakuwa hadhari mojawapo ya ndoa za utotoni inaweza kupelekea ongezeko la vifo kwa kina mama pamoja na watoto. Athari zingine tunaona kuwa ni kuenea kwa VVU au UKIMWI. Hiyo pia ni miongoni mwa athari za ndoa za utotoni, kuongezeka kwa VVU au UKIMWI. Mtoto anapokuwa anaolewa katika umri mdogo huweza kumpelekea kupata VVU au UKIMWI, sababu bado anakuwa hana elimu ili kuweza kujikinga na magonjwa kama hayo ya VVU au UKIMWI. Pia tunaona kuwa athari nyingine ni umaskini. Huweza kupelekea umaskini. Mtoto ametoka katika familia bado hajajua namna ya kujitegemea au kuweza kujitafutia. Anapokuwa anaenda katika familia ile ambayo ameshaozeshwa, hii inaweza kumpelekea kuwa na umaskini kwa sababu hajajua namna ya kujitegemea au kujitafutia ili kuweza kupata
kipato kitakacho kumsaidia yeye mwenyewe kuweza kukidhi mahitaji yake na familia yake kiujumla. Sababu nyingine au athari nyingine ni kushindwa kukidhi mahitaji muhimu ya mtoto. Pale mtoto alipokuwa anaozeshwa katika umri mdogo na kwa bahati nzuri akaweza kubahatika kupata mtoto, anaweza kuwa anashindwa namna ya kuweza kumlea mtoto. Ni hatua zipi au ni njia zipi atakuwa azifanye ili kuweza kumlea mtoto wake katika katika umri mdogo? Hii pia inaweza kupelekea kwa athari au tatizo za ndoa za utotoni. Baada ya kuangalia athari za rushwa juu ya utunzaji wa haki za binadamu, rushwa ina madhara gani katika utunzaji wa haki za binadamu? Mmoja, tunasema utoaji duni wa haki za kijamii. Rushwa inaweza kupelekea kuwepo kwa utoaji duni wa haki za binadamu za kijamii. Mfano wa huduma za kijamii hizo ni kama huduma za elimu, afya, maji katika jamii zetu. Kwa hiyo tunapokuwa na swala ya rushwa, inaweza kupelekea huduma hizi za kijamii kuweza kutolewa kwa kiwango cha chini sana kuliko ilivyotarajiwa. Pia tunasema kuwa kupanda kwa gharama za huduma. Kwa mfano unapokwandaa mashuleni kumwachia mtoto, unakuta kuna gharama zinaweza, kama unaambia uje ulete hela ya dawati, sijui hela ya ukarabati. Hizi pia zinaweza kupelekea sababu za rushwa, ili wale walimu au wale wanaokuwa wanachukua zile hela na kuagiza mzazi kukata zile hela, wanakuwa wanufaika kama hao na hawafanyi utekelezaji wa vile vitu walivyokuwa wakiagiza wakati unaenda kumwachia mtoto wako. Mojawapo hiyo, pia ni mojawapo ya athari za rushwa juu ya haki za binadamu. Pia tunaona kwamba ni husababisha kuongezeka kwa matabaka. Mfano, kwa wale watu wenye hali ya chini ya maisha na wale wenye hali ya juu ya kimaisha, hupelekea matabaka baina yao, ambapo mmoja kati yao huweza kumdharau mwingine na kuweza kutumia madaraka vibaya au fedha zao vibaya kuweza kupata huduma nzuri kuliko wale wenye hali ya chini kimaisha. Pia tunaona kuweza kupelekea mimba zisizotarajiwa. Hii inatokanaje? Kwa mfano, sema mtoto wa kike hapo kwa anaenda kupata elimu au kupata huduma ya afya katika kituo cha afya chochote kilicho karibu yake, napokuwa anakosa hela ambayo itamsaidia kuweza kupata matibabu yale, anaanza kushawishiwa kuweza kushiriki katika matendo ya ngono na muuguzi aliyeko pale, ili tuweze kusaidiwa kuweza kupata huduma zile ambazo kumpelekea mwenyewe kuweza kupata mimba zisizotarajiwa bila kutegemea kwa angepata mimba. Kwa mimba za kutarajia pia za kutokea kwa namna hiyo. Kitu kingine tunasema kwa uchaguzi wa viongozi wasio na maadili. Rushwa pia huweza kupelekea kuchagua viongozi wasio na maadili. Viongozi wale wanaamua kutumia madaraka yao au uwezo wao kifedha kuweza kutoa ili waweze kuchaguliwa na jamii au kuweza kupitishwa moja kwa moja kupitia rushwa au fedha zilizotoa, na hii inapelekea kuchagua viongozi wasio na maadili kabisa katika nchi. Hizo pia ni sababu, yani ni athari za rushwa juu ya utunzaji wa haki za binadamu kwa uchache kama nilivyoziandika hapa, japo ziko nyingi zaidi ambazo kuongezea hapo nilipoishia. Baada hapo tutaangalia kutathmini utunzaji wa haki za binadamu katika jamii yako. Ni kwa jinsi gani tunaweza kutathmini utunzaji wa haki za binadamu katika jamii yako? Mmoja, tutasema kuwa utoaji sawa wa huduma za kijamii. Ili kuweza kutathmini utunzaji wa haki za binadamu katika jamii yako, inabidi kutoa huduma sawa za kijamii bila kujali mtu mwenye ngazi ya juu au mtu mwenye hali ya juu kimaisha au hali ya chini kimaisha. Inabidi watu wote wapewe huduma sawa za kijamii, na tunasema huduma za kijamii kama vile shule, afya, maji na mengine mengi. Ya pili tunasema uwepo wa utawala bora katika kutimiza majukumu mbalimbali ya jamii. Kuwepo na utawala bora katika kutimiza majukumu mbalimbali ya jamii. Nyingine tunasema kuwa kutokuwepo kwa vitendo vya ukandamizaji na unyanyasaji, na kingine tunasema kuwa kuwepo kwa amani na usalama ndani ya jamii zetu. Baada ya kuangalia tathmini za utunzaji wa haki za binadamu katika jamii yako, tunaweza kuangalia ni
mashirika ya afya yanayohusika na utunzaji wa haki za binadamu kuangalia athari za ndoa za utotoni, tuza kuangalia taasisi zilizo na mamlaka ya kutetea na kulinda haki za binadamu. Taasisi zipi ambazo zina haki za kutetea na kulinda haki za binadamu? Moja, katiba. Mbili, tunaambiwa bunge. Tatu, mahakama. Nne, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ambayo huitwa TAKUKURU. Tano, chama cha wanawake na wa vyombo vya habari Tanzania. Namba sita, chama cha wanasheria wanawake Tanzania na programu ya mtandao wa jinsia Tanzania. Hizi ni miongoni mwa taasisi ambazo zinahusika na kutetea na kulinda haki za binadamu nchini Tanzania. Hizi ni baadhi tu za taasisi na mengine ambayo sijaweza kuziorodhesha katika kipengele hiki. Baada ya kuangalia taasisi hizi, tutakapisha kwa zoezi letu hapa fupi, ambao swali la kwanza nakutaka nasema waorodhesha haki tano za binadamu unazozifahamu. Ni haki zipi tano za binadamu unazozifahamu wewe kama wewe, utaweza kuorodhesha katika kipengele hiki? Namba mbili, unaambiwa taja mila desturi potofu zinazofanyika katika jamii yako. Je, katika jamii yako inayokuzunguka ni unafikiri ni mila gani na desturi gani potofu zinaweza kufanyika katika jamii yako? Pia utaweza kuzitaja mila na desturi potofu hizo zinazofanyika katika jamii yako. Na swali la tatu pale la mwisho linasema kuwa elezea athari tano za ndoa za utotoni. Swali la tatu nataka kuelezea athari za ndoa za utotoni. Hivyo tutatoa sababu tano au athari tano za ndoa za utotoni kama tulivyojifunza au kwa jinsi unavyoelewa. Baada ya kufikia hapa, tunatimisha somo letu la leo. Asanteni.